ili shamba likiwa linaweza kaleta mzozo tufurushwe, sisi wa mama na watoto ndio tutaumia, kwa sababu wazee wanaweza kakimbia, lakini mama na watoto tutaenda wapi? Tunadai tupewe haki yetu kama wana Kenya wale wengine. Sisi kwani sisi pia ni wana Kenya. For me, development projects are inevitable. We have to develop as a country. But at the same time, they're not the threshold for evictions and inhumane evictions for that matter. So if the government can come up with a strategy for resettlement and compensation, then those development projects are welcome. But if they cannot, then of course, as a civil society, that is why we are here. We will say no. I mean, we will not allow development projects that come with human rights issues. In the years before 2006, we had so many eviction cases, and it was because of the rapid development projects that were taking place in most of our cities. And this led to so many people being displaced without alternative resettlements, without any compensation. So we had a high number of public interest litigation cases in the courts. And the downside to this was that the courts could not decide on any eviction cases, because we find we did not have any laws or guidelines on evictions. Hiyo tinga ilikuja karibu mpaka na hiyo nyumba, sasa walikuwa wanataka kuvunja hiyo nyumba. Mimi nilijisaidia kama mwendo wazimu, sikujua. Na nilikuwa na bibi mwanzangu ndio akashika huyo mtoto. Mimi nikatoka tu uchi kwa sababu kulingia askari mmoja hapo, na akaniona vile nilivyo, hali yangu ilikuwa mbaya kwa sababu nimetoka kujifungua. Ndio bwanangu akasikitika sana, akasema basi jaribu na muomba msamaha, nisubirini kidogo tutoe huyu mzazi halafu mvunje. Wakakataa wale wengine, wakasema toeni huyo mama. Tunaliwa na umbu, hatuna, tunapigwa na baridi, hatuna blanketi, hatuna kitu chochote. Msaada yoyote ya serikali ya kuweza kutusaidia pia hakuna. Tunakaa tukiadhirika na manjaa na watoto. Tunaadhirika kweli, hatuna hata vile tutalea watoto wetu na vile tutakula. Nimeng'ang'ana mwenyewe na mapakacha Kongowea, nikisasiga chama mpaka nikapata mapeni nikasimamisha hiyo nyumba. Sikuamini hata sikuokota kitu chochote. Wakati naamini ndio tinga liko pale, sasa nikiokota kitu nikiweka nje, nikirudi ndani nikiangalia cha nje pia kimeenda. Kwa mama hapa tunateseka na watoto wetu. Tunalala nje, mvua hii ilionyesha inatunyeshea. Jua inayowaka inatuwakia. The right to housing has a component of security of tenure, right? And if you don't have security of tenure, then rightfully said, you cannot attain the right to housing, right? And that has been the problem in informal settlements. The land there is owned by private developers, as they call them, or the government. Chakula kutoka kwa ardhi na tunapata pesa kutoka kwa ardhi. Huo mti mwanzo tulipokuwa tumesikia kwamba huo mti kuna kuja mwekezaji wa huo mti, sisi wenyewe tayari tulichukua hatua ya kuupanda huo mti kwa ajili ya kuendelea kama utakuwa unatufaa kivipi. Mimi tayari nikapanda hektari moja na nusu. Sasa nimechukua miaka mitatu, ninavuna kwa mara mbili kwa mwaka mmoja. Sijafikisha hata kilo mbili. Sasa tukaona hii ardhi itaharibika bure, huu mti sisi hatutaki. Evictions affect economy of Kenya. As much as the people of informal settlements are low income earners, in one way or another they contribute to the economy of Kenya. Another thing, it's a human rights issue and we cannot wish it away. If they are inhumane and the government does not come in and it does not compensate, does not offer a resettlement, alternative resettlement, then that's a human rights issue. Tunapakwenda. Tuko hapa miaka hiyo yote, tumeza hapa, tuna watoto, tumeoza hapa, tuna wajukuu. Sasa tunaweza enda wapi? We felt there was a need to have guidelines on evictions, because when you go to court, they tell you there are no eviction guidelines, so we cannot really
adjudicate on this matter as much as we want to. So we came up with draft eviction guidelines, and we have been working on them since 2006. And over the 9-year period, we have seen somewhat a semblance of sanity when it comes to evictions. They're not over, but it has reduced. Having guidelines is better than having a haphazard manner in which evictions are done. Another thing is also involving the communities. You see, in the past, you'd find when evictions happen, then the communities run to us and they tell us, oh, there has been an eviction and I do not know what to do. But now we have taught them on the early warning signs. There's some early warning signs on evictions that you can see. In the next, let's say, 2 weeks, the government is going to come and demolish. And this has helped in reducing the eviction cases. And if evictions happen, then at their own volition, they go to court. Another angle is on the law enforcers. So this we started early this year in 2015, no late last year 2014, training law enforcers on a human rights based approach towards evictions. The agent of evictions in the past was the law enforcers, the police officers. And if you do not tell them how to do these evictions and that it is bad to do ABC, then you find they continue with the same pattern of evictions over and over again. Ikiwa ilikuwa na uwezekano kwamba IDPs waliweza kukatiwa kipande cha ardhi na kikaweza kulipewa, sioni kama inaweza kuwa ngumu kwetu sisi kama wakazi wa Manoni iwapo itathibitishwa ya kwamba area tunayokaa ni ya mwenyewe, serikali ichukue jukumu ya kuweza kununua mahala hapa na kutukatia sisi kipande hicho cha ardhi kama vile ambavyo tumeweza kujenga na kuwezeka mahali. Na mjomba wangu mmoja ambaye alikuwa ndio anachukua na anachukua picha yani ushahidi ili mambo pengine tukiapeleka kwa serikali kuwafuatilizia kisheria tuwe na ushahidi. Wakati alipokuwa anachukua ile picha na wale wanajua wamekuja huku kinyume cha sheria, ndio ile madam chief ikabidi akaamrisha wale maskari watushoot. Wakati tulipokuwa tunajitetea ile kukimbia ndio nikashtukizia nimepatwa na risasi moja. It's important for all civil society organizations working on the issue of housing to document these cases. I mean, how does the government do it now that we are post the constitution 5 years later? Are the evictions still inhumane? Like for instance, the standard gauge railway. I was so pleased to see that the communities can negotiate with the government and say, hold on, this is a multi-billion project. You cannot give me 15,000 disturbance allowance, and you find those laws are still there. But the aftermath of evictions cannot be wished away. It's usually huge psychological pain. You know, children don't go to school because their education has been disrupted. You know, some even some mothers are evicted when they're giving birth. You know, it's really a human rights situation. And the minute the government comes to term that it's a human rights issue, as much as we want development, but how is this development carried out? We have seen a lot of benchmarking cases, India, Colombia, Brazil, Bangladesh. They have been able to do South Africa. They have been able to have some sort of semblance when it comes to evicting people. And this has helped in development cause. And you find even now these big financiers, World Bank, European Union, they have guidelines when they're signing contracts with the country. They have guidelines. They say, well, if this road is going to pass your communities out, then this is what needs to be done. And that is a stride, because you find in the past there were not such guidelines and people used to suffer.